Leo tunasherekea wana. Tunasherekea siku ya Yesu kuzaliwa. Mpaka masiwa wana. Hii inaitwanga rato. Rato ndio hii hata iko hapa hivi. Hata rato milk wana. Hata kama paketi ngapi? 10. Paketi 10 ni mbeza ngapi? 10. Ah. Hii ni 4. Ah, 400. Yeah, 400. Andika hapo. Aya, umefika na pesa ngapi? 5,400. Mhm. Umeandika manjani? Manjani hii kwa kusema baro. Manjani ngapi? Sasa weka mezani bwana. Weka manjani kama paketi 4 hapo hivi. Paketi 4 manjani. Alafu sasa huu manji. Naona kuna manji. Hai, mdo wangu bwana ilifungiwa na landlord. Atina onganga manji kila siku bwana. Eh, maji ngapi? Nataka chupa mbili, hii imenitosha kuoga. Chupa moja naoga leo, hii chupa nyingine naoga kesho. Ah, unajua mimi najipanga. Na hapo sasa uki sukari bwana. Sukari iko kuna sukari kadri kwa mingi. Sukari ndio iko hapa hivi paketi moja. Sasa nataka kilo 5 bwana. Nataka nurete kilo 5 alafu ufanye vitu bwana ufunge. Na huzi na sawa kitu. Kila kitu iko sawa, si ndio? Iko sawa. Aha. Yon downi. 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 Sana nayo. Downi wana hiyo ni vitu ya down wana. Nataka vitu nenda hapo wana. Mhm. Nataka niandikia hapo biskuti mbili, nataka nikukuna nikienda. Biskuti mbili. Biskuti mbili. Okay. Yani tena. Alafu hapo umeandika condom ile size kubwa. Hiyo nao siwezi sahau. Mwenye kwa akili wana. Condom. Ah, nataka size mbili. Size kubwa wana. Nikwambia nataka packet wana. Hiyo usisahau kuandika hapo. Aha. Sawa. Au tumemaliza. Tumemaliza sasa. Hebu ngonja. Corngate bwana. Andika corngate hiyo. Hiyo bwana. Nataka nisungue nini na meno. Nataka tu moja. Kwa mbili. Nipatie corngate kama 3 hivi. 3. Ah. Pesa ngapi? Yote ama? Ah, sasa nataka upige total ni pesa ngapi? 7,400. Ah, 7,000. Ehe. Opening na sema kila kitu. Condom, tisu, tonga, amis, amis tatu imenitosa 3 months. Nani ingine nimezao, hakuna. Anikuise, kuna ile sweet mtu ananyonyanga, anasika hivi. Ananyonya. Iko custom. Hii waza ni mpie, mwenjua hii ni pesa kidongo. Hii waza ni mpie, nipatie moja. Sweet moja hapo. Wapi sweet moja? Hiyo mpaka nilipie bwana. Ah, hii kwa sababu. Sasa umesema ni pesa ngapi? 7,400. Umesema ni 7,400. Ehe. Ngoja nikuonyeshe. Siwezi hata kununua. Unaona? Toa nje ama. Ah, ngonja nifungue sweet bwana nisikie utamu bwana. Nimekuambia hii sweet inanyonya. Okay. Ha? Zimu umesema ni pesa ngapi? 7,400. 7,400. Ah, mimi siwezi kosa pesa. Nimekuambia, kwanza nimekuambia mimi kila kitu naenda nayo. Kwanza nifungue switi nikuonyeshe bwana. Sasa mwenyewe fanya hivi. Asante sana bwana. Mjua wana tunapiga story. Ngoja. Hata tutaonana siku nyingine bwana. Kucha bwana. Sasa wengine sikuje pia kwa wazi. Mama ndo azimu. Azimu. Hey, customer.